verdade, a mayoría de la edad. Leo tumekuja kwenye makabidhiano na team ya Mlandizi Queens, ambapo niko hapa na Mr. Miraj. Hii team ya Mlandizi Queens iko katika mashauri ya Kibaha, lakini hawa vijana wanashutia moyo sana, wanafanya vizuri sana katika hii ligi ya mpira ya miguu ya wasichana. Na katika wao kuja ofisini kwangu, wamenielezea changamoto nyingi ambazo wanazo, lakini changamoto kubwa ambayo wamesema wanaipata ni ile kwamba hawana usafiri, hawana gari ya kuweza kuwafikisha kwenye haya mashindano. Lakini bila usafiri waende Mwanza, waende Kigoma, kwa hivyo wanahitaji kwa kweli kuwa na gari aina ya Coaster kuweza kuwafikisha kwenye haya mashindano. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi, na kwa kutambua kwamba wako katika halmashauri yetu au katika mkoa wetu, nimeona kwamba nitafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba tunatafuta wadau wa kuweza kusaidia kuweza kupata gari, kwa sababu ni binti zetu, ili waweze kuendelea kuwakilisha halmashauri yetu vizuri, mkoa wetu na hatimaye nchi yetu katika mpira wa miguu wa wasichana. Lakini vile vile wakaniambia pia wana changamoto nyingine, kwamba walikuwa wanadaiwa posho za wachezaji na kulikuwa na zaidi ya milioni moja wanadaiwa. Sasa kwa kuona hao mabinti zetu wanavyojituma na kwa kuona ubora wanaocheza mchezo, nikaona hapana, lazima niweze kuchangia angalau hata kidogo kufunza zile milango ya posho. Kwa mimi leo ningependa kumkabidhi msimamizi wa timu ya Mlandizi Queens 500,000 kuweza kupunguza ile deni walikuwa nalo la milioni moja, ili angalau wachezaji wetu waweze kupata ile hamasa ya kuendelea kucheza. Kwa mimi nafikiri nikabidhi zile 500,000. Mkurugenzi Mlandizi Space, kwanza kabisa natoa pongezi kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Kibaha kwa kuweza kuthamini mchango wetu katika halmashauri na mkoa wetu kwa ujumla. Nafikiri tulifika kumweleza changamoto mbalimbali ambazo tunazipata ikiwemo usafiri, lakini kwa kutumia mamlaka yake na jitihada zake ametuahidi kwamba ataweza kufanya kila linalowezekana ili tuweze kupata usafiri wa kutufikisha katika vituo katika ligi kuu yetu ya wanawake Tanzania Bara. Lakini vile vile nilimuelezea kwa hatua ambayo tumefikia, kuna posho tulikuwa tukidaiwa na wachezaji kama milioni moja na laki mbili, lakini akatamka pale pale mbele ya wachezaji kwamba yeye atachangia nusu yake shilingi 500,000 George Matatu, na kweli leo amefanikisha zoezi hili. Kwanza nimshukuru kwa kuonyesha nia, na pili nimshukuru sana kwa kuweza kututia hamasa na nguvu na kutuonyesha kwamba mbele yetu kuna nini. Nimshukuru na kwa hili alolifanya, nimshukuru sana, lakini vile vile nimuombe aliweke akilini swala la kuhakikisha tunafanikiwa usafiri, ikiwezekana msimu unaanza tu ujao kwa mwezi wa 9 wa 10, ili tuweze kufanya safari zetu kwa starehe kabisa. Namwaahidi kwamba tutaendelea kufanya vizuri na tutaiwakilisha halmashauri ya Kibaha vizuri, mkoa wa Pwani vizuri kwa ujumla, na ikiwezekana hata mashindano ya kitaifa atakapofika tukipata nafasi vile vile tutafanya vizuri. Maizo wa kusema asante sana, Mwenyezi Mungu amwezeshe kukamilisha yale yote ambayo ametuahidi, nasi tutashirikiana naye kwa bega kwa bega. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kufanikiwa, malengo yetu yote yaweze kufanikiwa.